C'est ce qu'il dit les enseignants. Moi, j'ai coupé dans l'année. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Asante. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Anasema tusemezane kwa sababu ya makosa. Si ati kwa sababu umekosa, upotelee mbali. Wewe tangu lini mtu akakukosea na ukamuita wewe, ukamwambia njoo tuzungumze kwa sababu ya yale makosa ulionikosea. Ushawahi kwa maisha yako Mungu kuonyesha upendo wake kwa mwanadamu, kile wewe unahitaji tu ni kurespond. Tupatana ku respond, hakuna, haikugharimu chochote, ni wewe kuelewa, kufungua moyo wako na kukubaliana na yeye. Ni kwa faida yako. Ukishupaza shingo yako ni kwa hasara yako. Ndio nasikia kuna mahali anasema usimfanye moyo wako kuwa ngumu. Anataka moyo ulio mwepesi wa kunyenyekea, kukubali kukosolewa na kuondolewa makosa yako. Tunaelewana. Kwa nini anafanya haya mambo kabla siku ya adhabu haijafika? Tutengeneze mambo tukiwa hai. Tunaelewana? Mungu anataka umuelewe. Ukishamuelewa, ukubaliane na yeye. Akisema njoo tusemezane, na tuongelee kitu kingine, tuongelee makosa yako. Kwa sababu makosa yako yanavunja, yanatatiza uhusiano wako na Mungu. Hayatatizi uhusiano wako na wanadamu. Tunaelewana? Kila kosa unalofanya wewe ndani ya moyo wako linatatiza uhusiano wa Mungu na wewe. Kwa hizi vitu tunaona zimeandikwa hapa. Tunapatana? Zinavuja tu uhusiano wako na Mungu wako. Unajua, unaweza kuwa na hizi vitu zote na wanadamu watakupenda. Sawa sawa. Utakula nao, utaishi nao, na hizi vitu ndani yako. Hizi vitu zina uwezo tu wa kuharibu uhusiano wako na Mungu peke yake. Ndio unaona anasema njoo tusemezane. Tukiwa makosa yako iko wapi? Ni nini tutafanya turekebishe? Usiendelee kunikosea. Tunapatana? Mungu anataka tu muelewe. Mungu Kristo hana vita na wewe. Ana vita na nani? Na shetani peke yake. So kwa nyumba ya Mungu, unapoingia ndani ya nyumba ya Mungu, unaelewa nimeenda mahali pa amani yangu. Si ndio? Mahali naenda nisikie neno la Mungu, nifarijike. Ni kwa sababu Mungu hana vita na wewe. Mbona wewe mtangazie vita? Mbona wewe utake kuchukia maneno yake? Na yeye anataka msemezane. Wewe kama kanisani ndio mahali pabaya, si ndio? Je, kwa kilabu ndio kuna watu wazuri? Kwangu, kwa kuwa mimi ni pole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unasikia vile Yesu anasema, jitieni nira yake mkajifunze kwake, kwa sababu mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Yaani namaanisha hakuwekelei kitu ambacho huwezi beba, hataki kukuumiza. Uliumizwa na dhambi, sawa sawa, na zilikuwa zinakupeleka jehanamu. Anataka kuchukua hizo dhambi zako. Alipigwa kwa sababu ya makosa
yako ndio achukue makosa yako wewe ubaki free. Hiyo ni kitu mbaya. Mbona uoni? Nani mwingine anaweza fanya hivyo? Robert anaweza? Anasema njoo. Jifunze kwake. Kubali maneno yake. Mwisho wa haya maneno anasema utapata raha nafsini mwako. Hizi vitu zote tunakimbiza za dunia hii, upende usipende, hazina raha. Aina kubaliana na mimi ama ukatae. Unaona vitu zote za dunia, unadhani ukishapata utakuwa na raha? Ushawaipata ukakuwa na raha? Hakuna. Ndio nasikia anasema tafadhali jifunzeni kwangu. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mwisho wa siku nataka mpate raha nafsini mwenu. Nani anaweza kuambia maneno laini kama hayo? Tukatana. Ni nani duniani? Tafuta. Tafuta mtu ambaye unaweza mlinganisha na nani? Na Yesu. Na anataka ukikosa umwende yeye. Uende ukaanguke miguuni pake. Kwa sababu tukionywa hizi vitu tunaonywa, tunaona kama ni mzigo. Tukiambiwa tupende, tunaona kama ni mzigo. Tukiambiwa tusamehe watu, tunaona kama ni mzigo. Ndio nasikia anasema mzigo wake ni mwepesi. Badala ushinde, umebeba mtu ndani ya moyo wako. Sema rahisi la kufanya ni kumsamehe huyo mtu, atoke ndani ya moyo wako. Wewe una prefer gani? Kubeba mtu ndani ya moyo wako ama kumsamehe uwe mwepesi? Wewe ndio unachagua. Tunaelewana? Tafadhali anataka umuelewe. Kwa sababu tayari, narudia tena, ulikuwa umebeba mizigo mizito ya dhambi. Hata wewe unajua. Na hiyo mizigo ilikuwa imevunja uhusiano wako. Na hakuna mwanadamu duniani, sawa sawa, ambaye angesimama kati yako na Mungu akutetee kwa sababu ya makosa yako ambayo ni wewe umefanya. Tuko pamoja? Sasa Yesu akakubali. Yeye ambaye katika maisha yake yote hakufanya dhambi hata moja, kasema niko tayari nifanyiwe chochote kwa sababu ya makosa ya watu hawa. Sitaki waangamie kwa sababu ya makosa yao. Tunaelewana? Ni kitu gani ingine ungetaka Yesu afanye zaidi ya hiyo? Sinaweza mwambia leo? Kama kuna kitu ingine ambayo ungetaka afanye zaidi ya yeye kukufutia dhambi zako, akupe mzigo mwepesi zaidi wa kuwasamehe watu makosa yao, kama vile wewe ulivyosamehewa dhambi zako, ungetaka afanye nini? Na anasema anataka ujifunze kwake, na mafunzo yake ni mepesi, ni laini, yamejaa upendo. Lakini kwako, kwa wengine wetu, haya mafunzo yake yanabo. Shwari afanye nini kukupata? Na uelewe jambo lingine, kwamba usipoelewa, adui yako atakuja anyakue lililopandwa moyoni mwako. Kwa hivyo ni juu yako, ujue hapo umekaa adui yako hapo kutaka kudismiss kila kitu ambacho naambiwa. Na uelewe kwa nini anataka udisikize haya maneno, ni kwa sababu anataka uende uchomeke. Tuko pamoja? Na anajua ukisikia hili neno ulizingatie unaponyoka kwa mikono yake. Matthew 5.
poteri. Sasa ni juu yako, na juu yangu, nitati ama sito ti. Nitafanya ama sitafanya. Hautaulizwa swali. Ni wewe na roho yako. Na neno la nani? Tusome. Matthew 5:43 nasema, nimesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia. Ni nani anawatuambia? Yesu. Eh, hey, anatuambia tufanye nini? Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Yeye ndio nimekuambia, ukitaka kujipatanisha na Yesu, si kwa njia ingine, si kwa maombi, si kwa kutoa sadaka, si kwa kwenda kanisani. Anasema, lakini mimi nawaambia. Ashalipa deni ya dhambi. Anasema, lakini sasa mimi nawaambia. Mimi nakwambia kama Bwana wako na Mwokozi wako, ya kwamba wapendeni adui zenu. Number 2, waombeeni wanao. Kama nataka kujipatanisha na Yesu, nifanye hivyo. Tuko pamoja. Kama nataka urafiki na nani? Na Yesu. Ndio nasikia anasema, nira yake ni laini na mzigo wake. Tunakumbuka hilo. Na ya kwamba, tujifunze kwake. Mafunzo yake ndio haya. Ya kwamba, anajua, una watu una deni adui zako sawa. Lakini anasema, kama umeokoka, waombe. Sawa sawa. Kama umefanya nini? Ufanya nini? Yes. Na kwa kuombea adui zako, unajipatanisha na nani? Na Yesu. Hilo ni ngumu. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mpata thawabu gani? Yes. Hata watoza ushuru je? Nao hawafanyi yayo haya? Tena mkiwamkia ndugu zetu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je? Nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ya, sasa wewe unataka uwapende watu ambao wanakupenda. Yesu anasema, sasa ukiwapenda watu kwa sababu wanakupenda, ni riwadi gani unapata kutoka kwake? Uwapende hawa ambao hawakupendi, ndio upendo iweze kuwa na nini? Na dhamana. Tunaelewana? Ugali ni tamu ukila ugali na ugali. Tunapatana? Ugali kubwa na ugali ndogo, inaweza hii ndogo inaweza kuwa mboga. Ukitaka ugali iwe na ladha kwa kinywa chako, lazima utumie na nini? Yes. So upendo unakuwa na thamana kama unawapenda watu ambao hawakupendi. Tunaelewana? Sasa ndio upendo kulingana na Yesu, bila amesema hapa, si maoni yangu, ya kwamba ukimpenda mtu kwa sababu anakupenda, ni thawabu gani unapata? Kwa sababu hao watu ambao hawajaokoka huku nje, wao pia wanafanyanga vivyo hivyo. Kwa hivyo inatakiwa kuwe na tofauti kati ya wewe Mkristo na wale watu ambao hawajamjua nani? Yesu. Ni sawa na wewe ukiwapenda watu ambao wanakupenda, umepika ugali kubwa na ukapika ka ugali kengine kadogo. Sasa unasema hii ugali kubwa ni ugali na hii ugali ndogo ndio mboga. Uma zote mbili utuambie tofauti. Angalia moyo wako. Hiyo iko kwa Matthew 15. Uoneni Yesu anasema. Matthew 15:16 anasema, Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mgali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kigacho kinywani hupita tumboni kikatupa chooni? Bali vitokavyo kinywani
vya toka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. So unaweza tia moyo wako unajisi kwa kuwaza mawazo mabaya, vitu ambazo zimeandikwa wapi hapa, hizi ndio zinakutia unajisi. Sawa sawa. Pia na maana kwamba lazima uangalie moyo wako, kwa sababu Biblia inasema heri wenye moyo, maana hao ndio watamuona. Sasa kama moyo wangu si safi, hata niwe kanisani, mawasiliano yangu na Mungu tayari yameharibika. Aendelea. Kwa maana kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndio yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Yes. Nakumbuka ametuambia tujifunze kwake. Matthew 11:29. Sasa haya ndio mafunzo tunajifunza kwake. Ni nini ambacho ninafaa kufanya na moyo wangu? Anataka ujue ya kwamba moyo wako ndio ukutia unajisi, si wale watu ambao wamekuzunguka. Amen. Tunaelewana? Ni moyo wako unakutia wewe unajisi. Si watu wanakutenganisha wewe na Mungu, ni moyo wako unaweza kukutenganisha wewe na Mungu usipokuwa mwangalifu kwa yale unawaza. Amen. Kuhusu wanadamu wenzako. Tunaelewana? Kama hakiandika hivi tungejua. Si ndio nasikia anasema jifunzeni kwangu sababu nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. So kitu wewe unahitaji tu kufanya, imagine kukubaliana tu na yeye. Hauhitaji kitu kingine. Hauhitaji kuwa na pesa kwa mfuko. Ndio unaona siku ya hukumu, mpendwa, ukitupwa kwa moto, itakuwa ni kwa kutaka kwako. Kwa sababu vitu zote ambazo zingekupeleka jehanamu, Yesu alihakikisha umeambiwa ili uziondoke. Tunapatana? Kitu unaona hizi vitu anajaribu kusema hapa. Anataka wewe ujue hizi vitu, uondoe roho yako hapo. Ujue ni nini naweza kukutia unajisi. Na kitu chochote ambacho kinakutia wewe unajisi kinakutenganisha na Mungu. Tunaelewana? Yeah. Kitu chochote ambacho kinakutia wewe unajisi hakikutenganishi wewe na wanadamu. Unaweza kuwa na unajisi, lakini sisi tutaongea, tutacheka pamoja. Lakini hizi vitu zinatajwa hapa zina madhara makubwa kwako ukisiweka ndani yako. Zitavunja uhusiano wako na Mungu. Utakapoomba atakataa kusikia. Ndio unaona shetani anataka uwe mkaidi kama yeye. Tunaelewana? Upuuze maneno ya nani? Kwa sababu yeye alipuuza akapewa mshahara wake. Anajua hata wewe ukipuuza utalipwa the same amount ambayo yeye alipewa. Ndio unaona anang'ang'ana. Neno la Mungu ukiambiwa mzuri, yeye anakuja anakuambia si lazima uwe mzuri, si lazima ufanye hivi. Unajua anasema hivi kwa sababu yako wewe. Huu mtu ambaye anahubiri ni wewe, hata hataki, mmepakana shamba. Na wewe mhubiri hata mnatoka huko mmoja. Hapana. Bwana apewe sifa. Lakini amewekwa hapo akwambie maneno ya nani? Ya Mungu wako. Vile unaweza kutembea na Mungu wako. Ndio naambiwa kitu cha kuangalia moyo wako pia. Ni kiungo muhimu sana kwa maisha yako. Hicho kiungo ambacho ni moyo wako ndio kitadetermine mahali utaenda, vitu moyo wako unafanya. Tunaelewana? Na dakika yoyote ukifa wewe unaenda motoni. Tunapatana? Haijalishi umekaa kanisani miaka ngapi. Dakika ile utatoa ushuhuda wa uongo juu ya mtu yeyote, na after few minutes ukufe. Tuko pamoja? Utaenda jehanamu. Nani amekupeleka jehanamu? Ni wale watu mlikuwa mnashiriki nao kanisani. Tunaelewana?
ni majirani zako kwa ploti. Kinywa chako. Unajua hii maneno ninaongea sina hakika nayo, ni uongo. Kama pale utaambiwa usushi, unazusha kitu hakipo. Sawa sawa. Alafu unakisema wewe ni msushi. Ni matendo ambayo yanaweza kutenganisha na nani? Na Mungu. Na hapa ndio yanaitwa unajisi. Hapa tumetengeneza kwa Kiswahili ni matendo yanayokutenganisha na Mungu, yani dhambi. Yesu anasema yanakutia unajisi. Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe mwangalifu na kitu chochote ambacho kinaweza kukutia unajisi. Tunaelewana? Kwa sababu wewe ni Mkristo. Haukulazimishwa mambo ya Mungu kuokoka au kufutwa kwa kamba. Uliambiwa alafu ukakubali. Sawa sawa. Ya kwamba mimi nitaokoka. Naenda kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Na akakukubali. Sasa leo hii Yesu huyo amekuwa chukizo kwako. Tupatane. Maneno yake, mafunzo yake hauyazingatii. Sasa hebu niambie, kama tutazingatia mafunzo shuali, ni njia gani tunaweza tumia ili tuconnect na Yesu? Kunayo? Labda tushone kanzu nyeupe mrefu sana na tufunge vitambaa fulani. Mnaona kala gani ya vitambaa tushone? Blue. Na kanzu iwe kala gani? White. Ya white. Ndio tuonekane safi mbele za nani? Lakini ndani ya mioyo yetu tu tumeweka hizi. Najaribu kumaanisha hizi vitu Yesu anataka mimi na wewe tusijue alafu tusiavoid. Kwa sababu zinaweza kukutia unajisi baada ya wewe kuokoka. Tunaelewana? Baada ya kufanya nini? Kuokoka. Ndio alifuta dhambi zako zote. Lakini hizi vitu zikirudi zina nguvu ya kukutenganisha na nani? Na Mungu. Tunaona anasema miongoni mwa hizo vitu kuna pia ushuhuda wa uongo. Wewe unatamka uongo na usikii kama umefanya kitu. Tunakwambia tahadhari. Udanganyane hivyo ukienda kuvuka barabara gari kugonge na ufe. Unajua kitakacho kupeleka jehanamu ni hiyo ushuhuda wa uongo. Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa najisi kwa nani? Kwa Mungu. Nani alikutia unajisi? Si mwanadamu. Ndio unaona Yesu anasema si kula kabla hujanawa mkono, lakini daktari atakwambia ukitoka chooni nawa nini? Kwa sababu ukila naye kama hujanawa mkono utaleta shida kwa kutupwa yao. Naye Yesu anasema ya kwamba kuna vitu naye vikitoka ndani ya moyo wako vinaleta shida kwa maisha yako ya baadaye. Tunaelewa na yale ya saa hiyo. Kwa sababu hizo vitu zimetajwa hapa zinakutia unajisi, zinaharibu uhusiano wako na Mungu na kuwa mbaya. Sio nini yake ni laini, sio mzigo wake ni mwepesi. Alafu anamalizia kwa kusema kitu kingine ambacho inaweza kukutia unajisi, nadhani iko hapa kwa ikarata. Sijina ituwaje, unaweza tusome. Matukano. Matukano. Sasa wewe unaweza mtusi mtu kwa sababu alikuwa amekukasirisha, sawa? Sindio? Ukamtusi. Lakini eneo wa matusi inakutia wewe unajisi. Inakufarakanisha wewe na Mungu. Soma hiyo tuje Isaya 59. Ulinganishe hizi mbili. Kuja kwako kanisani hakuna mtu anafanyia favor. Sasa ni roho yako unaifanyia. Haya maneno ukiyasikia ukiyatekeleza, si mtu mwingine unasaidia, ni roho yako. Ukiyatii na kuyazingatia. Useme sitaachilia neno la Mungu lianguke chini. Naenda kutekeleza vile Yesu amesema. Niwaombee wanao niudhi kuanzia sasa. Na niwapende wanao
nichukia. Kwa sababu amesema, nikiwapenda wale wananipenda, sitapata thawabu yoyote. Sindio? Isaiah 59. So nasikia yale maneno Yesu amesema hapo yanakutia unajisi, na ameenda into details. Sawa sawa. Lakini hapa, haijasemwa into details. Mungu amelezea faded. Amesema tu na wewe mwenye ufaya nini? Waangalie. Inasemaje? Kwa jambo. Tazama, mkono wa Bwana haupunguka. Hata usiweze kuokoa wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini mauriano yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Kweli? Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone hata ikusikia. Yes. Ndio naona Yesu akisema vitu ambazo zinatoka ndani ya mwako siangalie. Zinaweza kukufarakanisha na Mungu. Zinakutia unajisi. Na hapa Mungu mwenyewe akiongea kwa Isaya nabii, kwa sababu Mungu akuchukua Biblia akaandika. Tunapatana. So lazima ukubaliane na watu wa nani? Yes. Kwa sababu yeye mwenyewe si alikuwa na mikono, alikaa chini akaandika Bible. Haya maneno anaambia Isaya ayaandike, yale mambo ambayo Mungu mwenyewe anataka. Anaambia Isaya, ambia watu mkono wangu si mfupi hata usiweze kuwaokoa. Lakini kuna shida mahali. Tunapatana. Shida ipo kwa maovu yao. Kuna vitu wanafanya ambazo sipendi. Zimefanya ninaficha uso wangu na hata sitaki kusikia. Tunaelewana? Maovu yao ambayo ndio Yesu anasema vitu ambazo zinaweza kukutia nini? Unajisi. Siko wanadamu wenzako, zinakutia unajisi mbele za Mungu. Vitu ambazo zinatoka ndani ya moyo wako zimetajwa hapo na Yesu. Hapo umeambiwa chukua tahadhari kwa maovu yako, kwa sababu maovu yako yanafarakanisha tu wewe na Mungu wako. Hayatufarakanishi sisi wote hapa na Mungu wetu. Kila mtu dhambi yake inamfarakanisha yeye na Mungu wake. Hasira yako inakufarakanisha wewe na Mungu wako. Chuki yako inakufarakanisha wewe tu na Mungu wako. Kutokusamehe kwako kunakufarakanisha wewe binafsi na Mungu wako. Sio lile kundi uko ndani. Tunaelewana? Ndio naona Yesu anasema vitu ambazo zinatoka ndani ya moyo wa mtu hizo zinamtia unajisi. Tio sasa wewe uangalie moyo wako, jiulize wewe. Na ndani ya moyo wangu kunatokanga nini? Tunaelewana? Ni nini ambacho huwa moyo wangu umebeba kila wakati? Unaona jana alituambiaje? Tuende tuangalie picha zetu za zamani ambazo tuliwahi kupigwa. Anasema ukiangalia hiyo picha utaona karakta yako ya wakati ule. Vitu ambazo ulikuwa unafanya wakati, si ndio? Sasa uangalie hizo vitu ulikuwa unafanya wakati ule na sasa. Kuna tofauti gani? Mshaiko wako na album, si ndio? Eh. Na ukienda kwa album yako uangalie zile picha wakati ulipigwa. Ukweli memory yako uwe na kupeleka hapo wakati huo ni nini ilikuwa inafanyika. Sasa kwa nataka utumie hiyo ndio uweze kupata udhaifu. Kama bado kuna vitu ambazo ulikuanga nazo zamani kabla hujaokoka na saa hii bado ziko, anataka udeal nazo. Bwana apewe sifa. Nilisema mtu akiwa na roho mbaya kila mahali anaenda anaonanga watu wote ni wabaya, mpaka wakati atapata mtu ambaye ana roho mbaya kama yake, sasa anafanya urafiki na huyo mtu. Ndio nilisema ukitaka kujua tabia za mtu angalia marafiki zake, si ndio? Kama wewe ni mbaya, uwezi taka kufanya urafiki na watu wazuri. Utafanya urafiki na watu wabaya ambao wana support your cause. Utapatana. Wale watu ambao unaweza kaa nao, msengenye mtu mwingine. Lakini ukikaa na watu ambao wasengenyaji, hawataki kusengenyana na wewe, umejaa maseke, unaweza kubali kukaa na watu? Sitaona watu ni wabaya. Ni kwa nini hawakubaliani na vitu wewe unataka? Lakini ukipata mtu ambaye unaweza kaa na yeye, muongee yako vibaya juu ya mtu mwingine, sio mtu anakuwa rafiki yako, si ndio?
tunaona Yesu anasema hapana. Ni moyo unaweza kukutia unajisi. Na hapa Mungu anasema ni maovu yenu yanawafarakanisha na yeye. Tunaelewana? Nasikia Yesu anasema hamwezi waza mema mkiwa waovu. Tunapatana? Ya, huwezi tamka neno nzuri na ndani ya moyo wako una hauna amani. Sasa kwa ufupi, sawa, hebu tufungulie kwa Psalms 37:1. Yangu na juu yako, nione kama nitakubaliana na neno la nani? Nilitumie, nirekebishe vitu kadha wa kadha ndani ya maisha yangu. Niamue kama nitatii haya maneno ni mimi ninaambiwa ama ni mtu mwingine. Sawa sawa. Na kama ni mimi, nafaa nijiulize hapa, nafaa kufanya nini? 37 wani nasemaje? Inasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Inasema usifanye nini? Na hasira inapatikana ndani ya moyo wa nani? Yes. Kwa hivyo kama Biblia imesema nisikasirike, alafu mimi nikasirike, nimetii neno la Mungu? Nita justify hasira yangu ati kwa sababu fulani aliniangalia vibaya? Na Biblia imesemaje? Usikasirike. Inamaanisha achana na hasira, haitokufaidi kwa lolote. Hata ukasirike mpaka wapi, hakuna kitu utapata kwa hasira yako. Inajaribu kumaanisha achana na hasira, haitakubenefit anything. Achana na hiyo. Unasikia nasema usikasirike kwa sababu ya wale watu nadhani wanatenda mabaya. Wewe umejiona mwenye haki, hao wengine ni watenda mabaya. Biblia inasema usikasirike. Wewe achana nao. Jana tuliambiwa kisasi ni ya nani? Acha yeye atafanya nini? Sasa wewe ukiwakasirikia, si unajifanya Mungu? Utaweza kuwalipiza kisasi? Hapana. Usikasirike. Utakufanya jambo mbaya, mwambie sawa tu. Sasa kuwa na amani na watu. Sasa ndio Biblia inasema. Na wewe ukija kanisani, sio umekuja kujifunza nini? Si neno la Mungu. Usikie tu ama unajifunza ili uende urekebishe mahali ambapo panafaa urekebishe. Ufanye kile ambacho unatakiwa ufanye. Nani amekwambia? Neno la nani? Yes. Hai, sasa inategemea neno la Mungu. Unalichukulia vile jana tulisema, labda kwako ni hadithi. Lakini neno hili linakwambia mambo ambayo yatakuja kutokea. Sawa sawa. Mambo ambayo yatakuja kukupata maisha. Yes. Biblia ndio ni ya zamani, lakini vitu inakwambia ni za sasa na za mambo ambayo yanakuja. Tunaona Biblia inasema angalia, nimekuwekea mbele yako, Deuteronomy 30:15. Nimekuwekea uzima, nimekuwekea uzima na mauti. Uzima na mema. Mauti na mabaya mbele. Yeah. Sasa wewe uchague, utakuwa mzuri ama utakuwa mbaya. Malipo redi yashawekwa. Inategemea kile wewe unataka kuwa. Unataka kasirika ama unataka usikasirike? Uamuzi wa kukasirika ni wa nani? Ni wa mtu binafsi. Anasema msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Asante. Unasikia anasema please, wewe wa kisasi usiwe kama pia walibehave vile wewe unabehave hivyo. Walikuwa naambiwa na watumishi wa Mungu, wakiangalia vile wamevaa, hawana vitabu, hawakusoma, si matajiri, huyu naye ataniambia nini? Yesu anasema usiwe kama wao. Sasa niambie, vile utajiita Kristo, mnaniita Bwana Bwana, lakini hamtendi nisemayo. Na wewe unataka kujiita Mkristo,
That is good. Ni kitu kizuri sana umefanya nana, shikilia hapo. Unaona hapo? Fata nyayo za baba yako. Lakini Yesu anasema tafadhali, ingewezekana usiwe kama baba yako. Hivyo hiyo karakta ameona. Pia aliona kwa baba yako. Akadhani wakati ulikuja kwa wokovu, akikusamehe dhambi ya kwamba utamtii na ufanye kila kitu vile yeye amesema. Leo hii unamvunja moyo. Alafu unajiita Kristo. Tunaelewana? Shikilia hapo. Unaona ni kitendo kizuri mlifanya. Na aliniambia utawauliza ndio tujue wenye wanatii. Waende wasome hizo vitabu. Sababu yeye Mungu anaongea nawe kupitia kwa neno. Na kama hutaki akuzungumzie kwa neno, wakihubiri hautaki, ukitumwa kwa Biblia hautaki, atakupataje? Kwa kilabu ni wapi mtapatana? Haya, twende kwa Timotheo mlango wa 3. Tunasoma tu, si unajua tu utatoka hapo utapuuza. Hii ni ukimaliza kusoma ukifunga story yake imefanya nini? Imeisha. Kwa serious na salvation yako. Second Timothy chapter 3. Kwanza hapo. Second Timothy 3:1-7. Lakini lakini ufahamu neno hili. Yes. Kuwa siku ya mwisho kutakuwa kwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Sawa sawa. Siku za nini? Za mwisho. Kutakuwa kwa nyakati za hatari. Si nyakati za hatari kwa sababu ya haya mafuriko. Si hatari kwa sababu ya earthquake. Hatari ambayo inazungumziwa hapa utaisikia. Ni hatari. Labda kwako wewe uone kama ni hatari. Lakini Paul anamwambia Timothy, hatari zenyewe. Hatari moja nimeona kwako wewe kupuuza neno la nani? La Mungu. That is danger. Kwa maisha yako. Sasa sikia hatari zenyewe. Watu watakuwa wa aina gani? Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hiyo ni hata? Yeah. Wenye kupenda fedha. Hiyo ni hata? Nataka ujue tu hiyo ni hatari inasemwa. Kama ninapenda pesa, niko kwa hatari. Ya kwenda wapi? Jehanamu. Kama ninajipenda mwenyewe, niko kwa hatari. Ya kwenda wapi? Jehanamu. Endelea. Wewe kujisifu. Kama wewe ni mtu wa kujisifu, elewa uko kwa hatari. Ya kwenda jehanamu. Ingine? Wewe kiburi. Ukiwa na kiburi kama ya nimeona hapa, uko kwa hatari. Ya kwenda wapi? Jehanamu. Upelekwe na mtu. Uko kwa hatari. Tunasikia nasema zitakuwa nyakati za hatari. Haugelelei nje. Unajua zinasikia. Unajua ukisikia hatari ni kama ya mafuriko, si ndio? Earthquake. Sio ndio inakuwa hatari. Hii ni hatari ya kiroho. Na ni hatari kwa maisha yako. Ukiwa mwenye kiburi, elewa ni hatari. Endelea. Wenye kutukana. Hiyo ni hatari. Kama wewe unapenda matusi, uko kwa nyakati za hatari. Wenye kufanya nini? Wasiotii wazazi wao. Uko kwa hatari ya kwenda jehanamu. Ingine? Wasio na shukrani. Uko kwa hatari. Mungu amekufanyia vitu nzuri lakini uionangi. Unalipisha mabaya kwa yale mema ambayo umefanyiwa. Uko kwa hatari. Ingine? Wasio safi. Tumeambiwa kutokuwa safi ni kuwa na mawazo machafu ndani yako. Endelea. Wasio wapenda wakwao. Kama upendi watu wakwewe, uko kwa hatari. Haijalishi ni sababu gani uko nazo. Biblia inasema utakuwa kwa nyakati za hatari. Inamaanisha hizi vitu ukiwa nazo ni tiketi nzuri sana ya kukufikisha jehanamu. Endelea. Wasiotaka kufanya suluhu. Yes, hautaki kuachilia. Ati kama umekosewa, ni lazima ulipize kisasi. Tunapatana. Hutaki kufanya suluhu, huwezi kuachilia. Ati
Mtu akikukosea ni lazima utamkasirikia, ni lazima hautamuongelesha. Hautaki kufanya suluhu. Ama mtu amechukua kitu yako, badala ya kupelekana na yeye kotini kumshtaki, unafanya suluhu, manake unamwacha ilikuwa yako. Unaweza mpeleka kotini afungwe vile nimefanya kwa simu yenu, vile mliambiwa mfanye. Hiyo ni kufanya suluhu ya kwamba wacha tu ipotee. Kama utaki kufanya suluhu, kuachilia ni wewe tu uko kwa endelea. Ingine ni wasingiziaji. Kama wewe ni mtu wa kusingizia watu, mtu hajafanya kosa unamsingizia, kwa Kiswahili rahisi unawekelea mtu makosa ambayo hajafanya, uko kwa nyakati za hatari, na ukifa unaenda zako jana. Haijalishi ni kanisa gani ulikuwa unaenda, kama wewe ni msingiziaji, yaani kwa Kiswahili kuwekelea watu kitu mtu hajafanya, unamwekelea, unamchafulia jina. Wewe hata kama ni Mkristo kiasi gani, unaombanga vipi, unaongea kwa ndimi, unatoa mapepo, uko kwa nyakati za hatari. Nini ingine? Wasiojizuia. Haujizui. Mtu akikufanyia kitu, hata ingine ni kutojizuia. Nafasi ikipatikana kufanya kitu, wewe unafanya. Sawa sawa. Lazima ujizuie kwa mambo mengine. Kwa upande mwingine ni kuchi. Usifanye kila kitu kwa sababu nafasi imejipa. Umeingia mahali watu wanaongea vibaya, hata wewe unaongea. Wanasengenya, jizuie kwa mambo mengine. Wewe ujizuie. Ya kwamba hii nayo sitafanya. Tunapatana. Kwa sababu itakuingiza kwa hatari. Wakali. Kama wewe ni mkali, lazima vitu ziende vile wewe unataka. Jua uko kwa nyakati za hatari. Hii imeandikwa kutuonya kwa sababu tuko hai. Lakini hizi vitu zikiwa ndani yetu, tusipotafuta njia, vile hizi vitu zitatoka ndani ya maisha yetu. Tukiishi nazo, tunaishi kwa nyakati za hatari. Na hatari yake ni kwamba ukifa na moja ya hii kitu, hautaziona mbingu. Hata ufanye nini, hautaona mbingu. Utaishia jehana. Ndio naambiwa kama kuna hatari dunia hii, ni wewe uishi alafu baadaye ujipate kwa moto. Hiyo ndio hatari kubwa. Endelea. Wasiopenda mema. Utaki kufanya kitu yote mzuri. Moyo wako unafurahia tu vitu mbaya. Sawa sawa. Upendi kufanya jambo lolote njema kwa mtu yeyote. Unaishi tu na ubaya, upendi mema. Mema kwako ni chukizo. Kuwa mzuri kwako ni chukizo. Leo wewe ni mzuri, kesho wewe ni mbaya. Hautaki kuendelea kuwa mzuri. Ni hatari kwako. Wasiopenda mema. So lazima ukaiche. Unajua shida ni kwamba hata tukisoma, hautarudi nyumbani, uende usome. Nashukuru kwa wale mlifanya hivyo. Ilikuwa ni kwa faida yenu. Tuendelee. Wasaliti. Unaenda kinyume against. Si unajua usaliti ni nini? Nikiongea kinyume na ule mtu ambaye uko pamoja na yeye, wewe ni msaliti. Tunapatana. Unaweza kuwa kanisani na unaongea kinyume na Wakristo wenzako, wewe ni msaliti. Kwa sababu hatufai kuongea vitu zote negative about anybody in the church. Wewe ni msaliti. Tunapatana. Sinajua kitu Yuda alifanya. Si alikuwa mmoja wa wanafunzi wa nani? Lakini alibadilisha hilo jina. Akaacha kuwa nani? Mwanafunzi akaitwa nani? Yes. Yesu akasema mmoja wenu hapa atafanya nini? Atanisaliti. Na ni miongoni tu mwa wale, si Farisayo, miongoni mwa hawa wanafunzi. Kwa hivyo ukiwa msaliti, uko kwa nyakati za hatari. Kuwa msaliti ni kuwa kinyume na wenzako. Tunapatana. Wewe ni msaliti. Wanasema twende hivi, wewe unataka kwenda hivi. Uwatafutie lawa. Hawa watu wanajifanya ni wazuri, lakini vitu wanafanya si wazuri.
hawapendi watu, wanajifanya tu wanapenda. Wewe umeamua kuwa nini? Na hili kundi ndio wewe uko ndani. Tunapatana. Ingine ni gani? Si mimi nimeandika hizi vitu na kufafanulia tu kidogo. Wakaidi. Ukiambiwa kitu haufanyi. Vile nimepata example hapa, vile niambiwa na master ije itakuwa hivi. Wewe ni mkaidi, si ndio? Ukiambiwa kitu unafanya vile wewe umeamua utafanya. Uko kwa nyakati za hatari. Wokovu wako utapotelea mbali. Unaona ukiwa mkaidi, kuja kwako kanisani, kutoa sadaka, kuomba, siku ya mwisho ujipate jana. Nini kimekupeleka huko? Si wale watu walikuwa wanashiriki nao kanisani. Ukaidi wako. Ingine gani? Ingine wenye kujivuna. Huyu naye ataniambia nini ako na nini. Bebana na majivuno yako, yatakupeleka jana. Tunaelewana? Utakuwa uko kwa nyakati za hatari. Ukijipata unajivuna kwa sababu wewe uko na kitu huyo mwingine hana. Uko kwa nyakati za hatari. Salvation yako yuko ICU. Tupatana. Hata si ICU, HDU. Unajua HDU? High Dependence Unity. Ukijipata uko na nini? Ukaidi. Salvation yako yuko HDU. Maana yake iko karibu kukufa. Tunaelewana? Haitakusaidia kitu. Kwa sababu ya nini? Ukaidi. So, ukijua hii kitu ni sumu, unafaa kuitoa nini? Ndani ya maisha yako. Endelea. Wapendao anasa kuliko upenda Mungu. Ya unavutiwa na vitu za dunia. Anasa za dunia. Yaani maisha ya dhambi kwako ni kama raha. Tunaelewana? Badala ya kumpenda Mungu, unavutiwa na vitu watu wabaya wanafanya. Vile tuliambiana hapa jana, unaona mtu amevaa nguo wewe mwanamke imembana na wewe unaenda kushoda the same. Na wewe ni Mkristo. Mwingine amepita amevaa nguo iko chia magoti. Wewe pia ni Mkristo, unaenda na kwanza unafanya kwa fupi zaidi. Unapenda anasa kuliko kumpenda. Uko kwa hatari. Salvation yako iko diluted. Tunapatana. Na kuja kwako kanisani utakuwa unafanya kazi bure. Join them. If you can't beat them, do what? Join them. Kama unaona mambo ya Mungu ni mbaya, hawa watu kuinje watakupokea. Unaona vile wanavaa inakuvutia, vaa na uwajoin. Ndio unaona ni watu wenye kupenda anasa kuliko kumpenda nani? Mungu. Unafaa uachane na anasa zote. Mambo yote ya mwili uyafutilie mbali. Umpende nani? Tuko pamoja. Kila kitu ujitwike mzigo wake, maana nira yake ni laini. Ukumbuke hivyo. Asanteni.